Yes, ujambo na karibu ndani ya Mhandisi Hub, sehemu ambapo utajifunza vitu vingi sana vinavyohusiana na fani ya uhandisi ujenzi, nikimaanisha civil engineering. Na leo kwa kwanza tunaanza kujifunza software yetu ya kwanza kabisa ambayo ni AutoCAD. Ni software ambayo inatumika sana kwa namna moja au nyingine katika kuandaa michoro ya kiuhandisi ujenzi mara nyingi sana. Kumbuka tu AutoCAD ni drafting software au ni software ya kuandalia michoro kwa wahandisi ujenzi ambayo inatengenezwa na kampuni ya Autodesk. Kumbuka tu kwa mara ya kwanza kabisa AutoCAD iliweza kuachiwa mwezi wa 12 mwaka 1982. Ni kama miaka 36 hivi iliyopita. Huenda ni umri wa mzazi wako, huenda ni umri wako pia, au huenda pia ulikuwa bado kabisa hata plani ya kuzaliwa bado haijawapo. Kwa miaka 36 iliyopita wahandisi wamekuwa wakitumia AutoCAD. Kumbuka tu pia watu ambao wanaweza kutumia AutoCAD pia ni architect, ni project managers, engineers wa fani zote, graphic designers, city planners au mipango miji kwa namna moja, na watu wa professional nyingine wanaweza kutumia AutoCAD. Lakini sisi tutajifunza AutoCAD kwa matumizi tu ya kiuhandisi ujenzi. Lakini kabla ya kuendelea sana, kumbuka ili uweze kufanya kitu chochote lazima uwe na vifaa. Na vifaa ambavyo inabidi wewe uwe navyo ni cha kwanza kabisa inabidi uwe na laptop yako, lakini vile vile pia inabidi uwe na software ya AutoCAD husika. Na katika training hii au mafunzo basi tutatumia AutoCAD 2019. Lakini kama laptop yako haina uwezo wa kutosha, basi tutatumia pia au unaweza ukainstall version ya nyuma. Kwa mfano unaweza ukainstall labda version ya mwaka 2017, 2015, 13, ila tu mimi huwa napendelea sana AutoCAD version za namba witili, nikimaanisha 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 21 pia kama itakuwepo 23 na kuendelea mbele huko, kwa sababu mara nyingi sana kwa experience yangu ni kwamba huwa zinakuwa stable sana. Kwa mfano tu ukiangalia version ya mwaka 2007 ni AutoCAD ambayo imekuwa stable sana, 15, 13, 17 pia na 19 ambayo imetoka hivi karibuni. Labda tujikumbushe tu kwamba current version ya AutoCAD ya saizi ni AutoCAD 2019 ambayo iliachiwa version au stable version yake iliachiwa mwezi wa 9 tarehe 10 mwaka 2018. Ni kama miezi mitano hivi iliyopita. Yes, hebu tuangalie sasa uwezo wa laptop ambazo au laptop yako au mashine yako ambayo inatakiwa uwe nao. Simply cha kwanza kabisa, kama utaamua kutumia 2017 basi specification zake ambazo wenyewe Autodesk wamezitoa ni kwamba operating system, nikimaanisha window, unaweza ukatumia Windows 10, unaweza ukatumia Windows 8.1, lakini vile pia unaweza ukatumia Windows 7. CPU au processor kwa namna nyingine unaweza ukatumia minimum kabisa basi ukiwa na processor ya 1 GHz kidogo unaweza ukatumia, lakini bit yako basi iwe 32 au 64 haina shida sana. Lakini vile vile pia memory card, nikimaanisha memory au kwa jina jepesi kabisa ni RAM. Kama window yako ni 32 basi RAM ya 2GB ni minimum, lakini wao wenyewe wanapendekeza RAM ya GB 3 kama unavyoweza kuona hapa. Lakini vile vile pia kama operation system ni 64 bit unaweza kutumia 4GB, lakini wana recommend GB 8. Hayo ndo recommend za kwanza kabisa. Lakini pia kuna display resolution, screen yako uwezo wa kudisplay ukiwa na 1360 na 768 unaweza ukatumia indo recommended. Lakini vile vile pia ukiwa na conventional display simple ukiwa na HD itakuwa ni vizuri sana. Lakini vile vile pia kuna space kwenye hard disk ambayo utakuwa na install, basi ni kama kuanzia disk space kuanzia ya GB 6 unaweza ukalani. Lakini kwa AutoCAD 2019 yenyewe kidogo ni nzito kidogo, kwa kama PC yako haina uwezo, sikushauri sana uweze kuinstall hii application, kwa sababu unaweza ukainstall alafu usinufaike nayo sana. Cha kwanza kabisa ambacho utakiwa uwe nacho kwamba operating system, kama utatumia Windows 10 ambayo ni current window kwa size, basi tumia update version ya 1607 au zaidi ya hapo, sawa, na iwe ni 64 bit only kama unavyoweza kuona hapa. Lakini vile vile pia kama utatumia Windows 8.1 basi unaweza ukatumia
32 bit au 64 bit yote ile, sawa, lakini iwe version hii hapa. Na kama utatumia Windows 7 basi iwe update ya version hii pia, na inaweza kuwa ni 32 au 64. Cha msingi kabisa ni kwamba hapa kama ni Windows 10 basi unatumia ni 64 bit only, na ndio window ambayo nafikiri size inafanya vizuri sana. Lakini kuna processor, basi processor yako ni tofauti na kule 2017 ambapo unaweza ukawa na processor ya 1 GHz na ukajikongoja kidogo. Hapa kidogo inabidi na processor ambayo ni basic kabisa, processor ya 2.5 mpaka 2.9. Hii ndo minimum, nasema ndo basic, sawa. Lakini ambao una recommend ili uweze kufanya kazi vizuri kabisa ni kuanzia ni 3 plus, ni kuanzia processor ya 3 GHz na kuendelea mbele. Lakini kwa upande wa RAM ni kwamba basic ni RAM GB 8. Kwa kama una PC yenye RAM GB 4 unaweza ukainstall, lakini utapata tabu sana kufanya kazi vizuri. Hivyo basi ukiwa na PC yenye RAM ya GB 8 kidogo mambo yanaweza kawa ni unafanya kazi kidogo vizuri. Lakini recommended kabisa ni 16 GB na display ni 1920 au tuseme tu ni HD kwa lugha nyepesi zaidi. Lakini disk space wakati una install kwenye display basi hakikisha at least kuna GB kama 6.